Shukrani mpenzi mtazamaji, karibu. Jina langu ni Daniel Gishohe na wasalimu wote ambao walio Kenya na nje ya Kenya, na leo naelekea Western Vihiga County. Kuna dada mmoja ambaye anajulikana kama Rusi Obadiah ambaye alisafiri kwenda Iraq, na alipofika Iraq, nafikiri sasa ni mwaka yake ya 3 sababu alienda 2018. Tulipowasiliana naye aliniambia uko aliwasili 2018 December, na amepitia majuto mengi sana na alikuwa anatafuta usaidizi ili aweze kurejea hapa Kenya. Ile ofisi iliyoko Iraq ya agent ambaye ilikuwa imempatiana kwa boss, walipojua ako na pesa na anataka kusafiri arejee Kenya, tena walimdanganya, wakampokonya ile pesa na wakamtupa nje kwa street. So kwa saa hii tunapoongea na nyinyi, Lucy ako pahali ambayo amepewa usaidizi na anatafuta njia ili aweze kuingia Kenya. So ningetaka tusikize story ya Lucy, na ninaamini ya kwamba all intercessors wa Danjik tumekuwa tukiomba, tukifuatilia mambo ya watu wa Gulf. Lucy lazima tusimame na yeye ili aweze kuingia Kenya. Karibu. Hi Kenyans, kwa majina naitwa Lucy Obadiah. Kwetu nimezaliwa na kulelewa Nakuru, lakini home ni Western Vihiga. Kwa sasa niko Iraq. Nimekwama huku, nimeshindwa vile nitarudi Kenya. Nilikuja huku 2018 December date 26. Nilikuja kazi. So vile nilikuja huku nilisign contract ya kwanza, nikafanya for 1 year 5 months. Huko nilikuwa hiyo nyumba, vile nilienda kulikuwa na guka mgonjwa, but alikuwa mzee kabisa. So nilikuwa namwangalia na pia nafanya cleaning. Unfortunately after 2 months akafariki. So nikabaki na msichana wake pia alikuwa na watoto, alikuwa na vijana 2 na wajukuu. Then after 5 months tena bahati mbaya huyo mama akagonjeka, akafariki, na yeye ndo alikuwa boss wangu, yeye ndo alinichukua kwa ofisi. So after yeye kukufa, kijana yake akaniambia ina shida, nitamfanyia tu kazi, nitaendelea tu kufanya kazi, nitamfanyia yeye. So nimefanyia kijana huyo mama, nikamaliza huko 1 year 5 months. Then corona ikakuja karibu, wakashindwa kunilipa, hawakuwa na uwezo wa kunilipa cause huyo kijana huyo mama yeye alikuwa anafanya biashara. So vile corona iliingia, ikakuwa biashara iko chini, hawezi leta vitu kutoka penye alikuwa analeta kutoka Turkey, na import kutoka Turkey. Business ikakuwa chini, so akashindwa kunilipa, ikabidi anirudishe ofisi. Kurudi, agent akasema itabidi tena ni sign another contract for 3 years. Na just hiyo time kulikuwa na total lockdown, hakukuwa na ndege, singeweza kusafiri. So ikabidi ni sign another contract, wakanipeleka hiyo nyumba ya pili. Sasa huko maisha ikuwa poa, but nilijaribu, nilipambana. Kulikuwa na sometimes ikifika time ya kunilipa salary wanaona ugumu, nikavumilia, nikafanya 10 months. Ndio boss akaniambia anarudi, anataka kusafiri na familia yake, wanaenda Iran. So hakuna vile ataniacha hapo kwa nyumba peke yangu, so itabidi anirudishe tena ofisi. Nikamwambia hata kama unanirudisha ofisi sasa penye imefika, acha tu nisafiri nirudi Kenya. Akaniambia ina shida, wewe acha nikurudishe ofisi, nikuhand over kwa ofisi, then utaambia agent akusafirishe. So akanirudisha ofisi, but kufika ofisi alikuwa tena akasema alikuwa anadai pesa yenye alinichukua nayo kwa ofisi. Agent amrudishie pesa zake. Agent akaniambia sasa huyu boss
ana demand, anataka pesa zake, itabidi tena design another contract waniuze ndio na yeye apate pesa ya kurudishia huyu boss. Sasa nikamwambia hiyo haiwezekani, mimi nataka kusafiri. Yeye ajue vile atalipa, atarudishia boss pesa yake juu hata nimefanya huko kazi for 2 years 5 months. So nimekaa ofisi, huyo agent anajaribu kuniambia niende tena ni sign another contract, nilikakataa kabisa. Nikamwambia mimi si sign contract nyingine tena ya 3 tena for 2 years, hapana. Nikamwambia mimi tu nataka kurudi nyumbani. Akaniambia sawa, but kama unataka kurudi lazima ujigaramie. Na kujigaramia nikamuuliza ni pesa ngapi yenye inahitajika juu niko na overstay. Visa yangu ili expire ilikuwa 1 year. Na hawakuwa wamenitengenezea ikama. So sikuwa na ikama work permit. So akaniambia ya pesa zote zenye zinahitajika ndio nisafiri, ani clear huko kwa immigration, nipewe exit plus pesa ya corona test na ticket. Akaniambia zote zita cost $2,000. So nikampa ile pesa nilikuwa nimesave $2,000, na boss alikataa kunilipa mwezi mmoja, alibaki na salary ya 1 month, hakunilipa. So bila nilipea agent pesa, akaniambia sawa, iko mpole na kushughulikia. Nikamtrust, nikampea pesa, akaniambia. So siku zikakuwa zinasonga, aniambia anything, nikimuuliza ananiambia tu inshallah kesho na kutengenezea. Nikampea pesa, akaniambia. So siku zikakuwa zinasonga, aniambia anything, nikimuuliza ananiambia tu inshallah kesho na kutengenezea. Hata akaniambia hata nimekata ticket, nimebaki exit. Nikamuuliza unaweza kata aje ticket, unabook aje flight before exit? Akaniambia usijali, mimi najua vile nafanya. So ikabidi nikuwe mpole. So ikaenda hivyo, mwezi kaisha nikiwa kwa ofisi. Akaniambia tu kesho, but during that period bado alikuwa ananiambia ananitengenezea hizo vile nitasafiri, but at sometimes anakuja tena ananiambia kwa nini hutaki kazi, siwache nikupeleke kazi. Namwambia sasa unanipeleka kazi na ushaniitisha pesa ya kunitengenezea kunisafirisha, nimekupea pesa, umeitisha pesa, nimekupea, nishakupea pesa, tena unaniambia mambo ya kusign contract nyingine unipeleke kazi kwingine. Nikamwambia sikubali. So ikakuwa ni mburutano, fujo. Dakika mwisho akaniambia, so ilikuwa juzi vile niliamka, akaniambia na kupeleka immigration, kuna mtu anakushughulikia huko, vitu zako zote ziko huko. Akaita taxi. Sasa tuliingia taxi na yeye akadrive. Hiyo driver kufika somewhere katikati, agent akashuka. So nikaanza kuwa na wasiwasi, mbona ameshuka? Nikijaribu kumuuliza ananiambia wewe na driver kalock mlango za gari, kaanza kuendesha gari kwenda. Nikauliza driver, mbona unaendesha gari na unaenda na sijui unanipeleka wapi? Akaniambia si mlikuwa mmeagree na agent na kupeleka immigration, so mimi amedirect penye na kupeleka immigration, utaenda huko usaidike. Ikabidi nikuwe mpole. So akadrive kutoka huko kwa ofisi, ilikuwa distance kiasi. Tukafika place inaitwa Karada, Baghdad. Kwa highway akasimamisha gari. Opposite kulikuwa na maofisi hapo, but imeandikwa na Kiarabu, so sikuelewa ni ofisi za nini. Akapoint akaniambia, unaona ile ofisi moja kwa hizo zilikuwa hapo, hiyo hapo ndio immigration. Wewe shuka, enda hapo uwaeleze vile kuko na uambie vile unataka. Nikamwambia sasa unanituma huko, wewe umeniambia agent amekudirect nilete mpaka hapa, kuna mtu anakuja kunishughulikia, mbona sasa hii mnaniacha? Akaniambia sasa mimi sijui, mimi hivyo ndo ameniambia nifanye, wewe shuka, mimi nataka kwenda. Ikabidi nishuke. Kushuka kwenda kwa hiyo ofisi nikapata si immigration, hiyo ofisi ni
ni ofisi ingine pia inaleta wasichana huku wa kufanya kazi. Nikawaulizia, wakaniuliza nini baya, nikawaexplain kabisa sisi tuwezi kusaidia. Ikabidi sasa nitafute njia nyingine vile nitasaidika juu tayari ilikuwa giza inaingia, sina pa kwenda, sina pesa hata ya taxi nitanifikisha immigration. Ikabidi nitafute mtu, kuna driver nilikuwa najua kwa boss wangu wa kwanza ndio alikuwa na drive tukitaka kwenda somewhere ama nikitaka kitu na mtuma, nilikuwa na namba yake. So nikampigia ndio akanitumanishia taxi, akaniambia, akanileta mpaka hapa kwake nipumzike at least ndio nijue sasa cha kufanya. Sasa kwa saa hii nimesaidiwa tu pa kulala, ni stress, sijui cha kufanya, niko tu na passport peke yake, pesa sina, sijui naenda aje immigration, sijui ni wapi nitaenda nisaidike. So naomba kama kuna mtu anajua vile naweza saidika, juu hata hapa nimesaidiwa kwa muda tu, siwezi kaa hapa, lazima nitafute njia vile nitatoka huko. So naomba usaidizi, mtu yote mwenye anajua vile naweza saidika, nitashukuru. Jameni, huyo ni Lucy, dada kutoka Vihiga, Kakamega. Yale majuto amepitia huko, anatafuta usaidizi. Vile vile kuna dada wengine wawili, kuna Mary Joki na Nerias Waithera ambao pia wako sel Iraq, Baghdad. Hawa dada walishikiwa Iraq kwa pilika za kutafuta usaidizi na wakashikiwa Ikama. Walikuwa wakinielezea wako kwa sel, wamepelekwa kotini na sasa wanatafuta usaidizi, wamekosa. Na tulipokuwa tukiwasiliana nao, waliniambia wametafuta njia zote za kuja Kenya, wameshindwa, na sasa ndio nimekuja. Mnajua watu wa Danjik huwa tunashikana mikono, tunaomba minyororo inafunguka. Mnakumbuka kuna dada wengine watatu ambao walikuwa kwa sel, tuliomba, wote wako Kenya. Sasa hata hawa nimepata ripoti, nimekuwa nikicheza hii mchezo chini ya maji na Mungu amefungua njia, na ninaamini ya kwamba hivi karibuni tutaenda kuharaki wakiingia hapa Kenya. So hebu tusikize kwanza wakiomba usaidizi. Sasa ni Mary, ni wenye tuko Iraq, mimi na Nelly. Mimi nilikuwa nafanya kazi kwa ofisi, nini time ya corona nikahepa juu nani hiyo mtu ofisi alikataa kunilipa, nikahepa, nikaenda kwa bishtangu mwingine hapo anaitwa Recho. Nikaenda kwao, nikafanya naye kazi mwezi mmoja kwa nyumba yao, alafu wakakosana na bosi yake, akaenda kwa kina Nelly huko Basmaya. Pia mimi nikangoja nilipo ndo niende kwa Basmaya. Vile tulienda kwa Basmaya, tukitoka mall tukashikwa na polisi. Saa tulishikanga tukaendanga tukakaa jela siku 3 tukatolewa. Sasa kotini kwa tunaendanga tu kuitika. So venye iliisha ulienda kazi. Venye iliisha mimi nilienda kazi. Unarudi kotini after 1 month, every month mara moja. So hapo sasa juu ni mdosi wangu alikuwa ametutoa sisi wote. Sasa venye mimi tulikosana na mdosi wangu, nikamwambia nataka kuhome. Aliniambia juu passport zetu ziko kwa koti, lazima turudi kotini kuitisha passport ndio niweze kuhome. Sasa hiyo ndio tukapanga venye tutarudi kotini. So tukarudi kotini, nikaita Mary, tukaenda kotini juu singeenda peke yangu, faili yetu ilikuwa imeshikana. So venye tulifika kotini, kumbe mdosi wangu alikuwa muongo, aliniacha huko akaenda. Venye alitafutwa akakosekana, akapigiwa simu, akaambiwa kuja alipe ticket na gharama ya kuwa hakuwa ametuchukulia ID ya huku. Yeye alisemanga hana pesa. Huyo jaji akatuuliza kama sisi wenyewe tuko na pesa ya kulipa hiyo gharama, tukamwambia hapana juu ilikuwa gharama kubwa walikuwa wanatuitisha. So wakasema instead ya hiyo pesa tutafungwa hiyo 1 month kulipia hiyo gharama, alafu tutadipotiwa kwenda home. Sasa tuko tu hapa kwa jela tumekaa 1 month imeisha,
hakuna kitu tumeambiwa. Mwezi ingine imeisha, hii ni ya 3 sasa tuko hapa. Bado tukigoja, tukiuliza tunaambiwa sijui immigration ndio hawajatengeneza mapepa zenyu, tugoje. Sisi tumechoka kugoja huku, so tunaomba venye unaweza tusaidia. Kama unaweza tusaidia tutoke huku sisi. Juu tumechoka na huku na hakuna mtu tunajua huku anaweza enda kutuangalilia chochote. Hiyo ndo story yetu, so tunaomba tu tusaidie kutoka tu huko. Ndio tumejaribu, sisi tumeshashindwa. Hiyo ndo tu hope sasa tuko nayo, tusaidie tu kutoka huko. Akina mama kalipa ticket kutoka huko home. Ile zake tusaidie tu kutoka huko. Alafu hii simu tunapeangwa na maajitoka. Kuna saa tunapewa, kuna saa tunanyimwa. Sasa leo ndo tumepata time poa kutuma audio. Hii audio tunatumwa mwenyewe akiwa tu hapa. Unasikia vile kuna makelele? Tunakiharakisha huko. So tutaambia tu venye kutaenda. Yaani ama tutaambia venye utatusaidia. So sisi tumekuwa hapa Joy Gama. Tulifungwa 1 month na 1 month yetu imeisha, lakini sasa tuko 3 months hapa. Tumeshinda venye tutatoka. Kwamba tusaidie venye tutatoka tu hapa aki. Tuko 3 months saina tunaenda kotini tukaambia tunafungwa 1 month. Hata papa inaonyesha 1 month. Kwa sasa tuko 3 months hapa. Hello, sasa hope uko poa, hope umeshinda poa. Si tuko poa, lakini passport zetu bado hazijapatikana. Alafu kama huyo mtu mwenye anatusaidia ako huku, kama anaweza enda kwa ile police station yenye ilitushikanga, aende atuangalilie kama pipi ziko huko. Tondu maratwira passport citu ni kuire, no matire marathi kucigira. Riu angikorwo ucio uratuteithia no ahote guthie police station iyo aturorere, no ukorwo tuteithĩtie muno, agethe tumenye kana cikuo kana citire kuo. Na borithi iyo itagwo Basmaya police station. Angithie kundu gwitagwo Basmaya urie borithi ni akuonio. Tusaidie tu kutoka huko. Polisi hakuna kitu wanatusaidia nayo. Watushughuliki zake. Hii simu tunapeangwa na mastokotoka saa. Mimi ndio sijui. Tusaidie tu, tutatuambia venye utaenda. Mtazamaji, hii ni mambo ambayo inaonekana sana upande wa gafu. Watoto wetu wanateswa, wanaumia, na kwa mashida zao wanatoka Kenya wanaenda kutafuta for green pastures. Wakienda huko tena wanapatana na mashida. Ningetaka tushikane mikono ili tuweze kuwaombea na kuwasaidia. Ukienda Saudi Arabia kuna wengine pia wako kwa shida. Yaani tuseme hizi nchi zote za gafu watu wako na mashida. Kwa hivyo ningetaka tushirikiane ili tuweze tuweze kuomba tukomboe madada zetu, hata madugu zetu ambao wanapitia mashida. Niliweza kutumiwa clip. Kuna jamaa alikuwa anapigwa mbaya sana. Unajua Waarabu, sijui ni pepo gani inakuanga nchi za Waarabu. Wanatesa hao mpaka wanaume wanadungwa na visu. Wengine wanakufa, wengine wanazikwa wakiwa uhai. So hizo ndio mashida ambayo zinawakumba watoto wetu ambao wako gafu. Ningetaka tuombe na pale pa kusaidia tuweze kusaidia. So thank you very much. May God bless you. Kaa kwa Danjik TV, subscribe, share, like na waambie wa marafiki wengine. Kuna channel huwa tunakutana kwa, alafu tunasaidiana, tunaomba na Mungu atakubariki. So thank you very much. May God bless you.